arrest. Jeshi la Sudani limetoa taarifa asubuhi likitangaza kukubali kusitisha vita kwa muda wa masaa 72 sawa na siku 3. Mapigano ya kuwania madaraka nchini Sudani yangali yanaendelea. Ripoti ya jumuiya ya madaktari wa Sudani inaeleza kuwa zaidi ya raia 427 wameuawa na wengine 700 wamejeruhiwa hadi sasa kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya jeshi na kikosi cha radiamali ya haraka RSF. Mapigano ya silaha yalianza mjini Khartoum, mji mkuu wa Sudan, tarehe 15 mwezi huu, kati ya vikosi vya jeshi la nchi hiyo linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhani, ambaye ni mkuu wa baraza la uongozi la Sudan, na kamanda wa RSF General Mohamed Hamdan, maarufu kwa jina la Hemedti Dagalo. Television ya Al Jazeera imeripoti kuwa kusitishwa kwa mapigano kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya radiamali ya haraka baada ya kutekelezwa usitishaji vita. Jeshi la Sudan limekubali kusitisha mapigano kwa sharti kwamba vikosi vya RSF pia visitishe hatua zao za uhasama. Mashambulizi ya pande mbili baina ya jeshi la Sudan na vikosi vya RSF vimesababisha maafa na hasara kubwa kwa umma na vinatatiza huduma muhimu kama ya maji na umeme katika baadhi ya maeneo ya Sudan. Mtazamaji wa Orange TV, tukikupitisha kidogo katika taarifa rasmi juu ya mwenendo mzima wa vita hivi, ni kwamba mapigano makali nchini Sudani kati ya jeshi hilo la wanamgambo wa kikosi cha radiamali ya haraka RSF yameingia kwenye wiki ya pili mpaka sasa, licha ya kusitishwa kwa muda katika kipindi cha siku kuu ya Eid al-Fitr. Wakati mzozo ulipozuka katika mji mkuu Khartoum na miji mingine, kati ya jeshi la Sudan SAF na wanamgambo wa RSF ambao jeshi Sudan imewatangaza kuwa ni kundi la waasi. Katika miezi michache iliyopita, mzozo kati ya jeshi na wanamgambo wa RSF kuhusu mageuzi jeshini umegeuka kuwa mzozo mkali. Mageuzi hayo yanataka wanamgambo wa RSF washirikishwe kikamilifu jeshini, ikiwa ni pamoja na masuala makuu ya maafikiano yaliyofikiwa katika mazungumzo yaliyosimamiwa na duru za kimataifa na kikanda kwa ajili ya kipindi cha mpito kuelekea kwenye utawala wa kiraia na wa kidemokrasia nchini Sudani. Mapambano ya kuwania madaraka kati ya mkuu wa jeshi General Abdel Fattah al-Burhan na kamanda wa RSF General Mohamed Hamdan Mediti, maarufu kwa jina hilo Dagalo, yameifikisha nchi hiyo kwenye ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hayo yamekuja baada ya Sudan kuzidi kuyumba kisiasa na kiuchumi kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2019 na 2021, na baada ya maandamano ya umma ya mwaka 2018 ya kulalamikia kupanda gharama za maisha. Wanamgambo hata hivyo wa RSF walianzisha mapigano hayo tarehe 13 mwezi huu wa Aprili kwa kutuma kikosi kikubwa katika kambi ya kijeshi iliyoko kwenye uwanja wa ndege wa Meroe, yapata kilomita 436 kaskazini mwa Khartoum. Hii ni Orange Media TZ, Orange TV YouTube. Tafadhali usiache kusubscribe, kucomment, kulike pia na kushare. Mimi ni Ellison Jackson, asante.